unaposifu, wewe unaingia pale ambao Mungu hukaa. Hallelujah. When you're praising God, you enter in the realm of miracles. Unaingia pale ambapo Mungu anakaa. Unamsifu, unamwambia God, I love you. Lord, I praise you. Yes, mtoto wangu yuko hospitalini, but I praise you. Kwa sababu uponyaji yuko ndani yako. Kwa maana Biblia inasema ya kwamba by the stripes of Jesus Christ, we are healed. Alisema pale msalabani ya kwamba yote yamekwisha. Angalia Ayubu. Ayubu alipitia mateso. Alipitia mambo magumu. Lakini kabla Ayubu aingie katika mateso, alikuwa amekutana na Mungu. Alikuwa amebarikiwa. Alikuwa na manyumba nzuri. Alikuwa na watoto wazuri. Alikuwa na afya nzuri. Alikuwa na utajiri ambao watu walikuwa wanashangaa. Haleluya. Na wakati Mungu aliruhusu afya ya Ayubu iondolewe, aliruhusu utajiri wa Ayubu uondolewe, aliruhusu watoto wafe, Ayubu alifanya jambo moja. Alisema, mimi sitamlaani Mungu. Ninajua Mungu. Mungu ambaye alikuwa amenibariki. Mungu ambaye alikuwa amenipatia maisha mazuri. Mungu ambaye alikuwa amefanya niwe na watoto warembo. Mungu ni Mungu. Hata badilika. Hata kama amenipiga. Hata kama ameniumiza. Amewacha niumie. Amewacha nipigwe. Amewacha nisononeke. Amewacha afya yangu iondoke. I will not curse my God. Hallelujah. Aliishi kumshukuru Mungu. Akasema ya kwamba Mungu, hata ukiniua, mimi nitashangilia ndani yako. Kwa maana ninajua matendo yako ni makuu. Nilikuwa naishi katika ufahari kwa sababu ya nguvu zako. Nilikuwa na maisha ambayo ni mazuri kwa sababu ya nguvu zako. Nilikuwa na afya nzuri kwa sababu ya nguvu zako. Nilikuwa na watoto wazuri kwa sababu ya afya nzuri ambayo ulinipatia. Na watu walikuja kuangalia Ayubu. Walikuja kuona vile anateseka. Unajua wakati huko chini, kuna watu wanakuja, sio kwa sababu wamekuja kukuangalia, lakini wamekuja kuona style yako ya kuteseka. Wanakuja kuona vile unaumia. Wanakuja kudhibitisha ya kwamba kweli uko chini. Na marafiki wa Ayubu walikuja mahali pale, wakamwangalia, wakasema, wewe Ayubu, kuna jambo ambalo hautuambii. Ni nini hicho ulimtendea Mungu? Lazima kuwe na jambo ambalo ulimtendea Mungu. Na Ayubu alizidi kusema ya kwamba huyu Mungu, hata akiniua, hata akiniondoa, mimi nitamsifu na nitamtukuza. Haleluya. Jambo gani lilitendeka? Mungu alirudishia Ayubu fahari yake. Alimrudishia afya yake, akamrudishia watoto, akampatia watoto wengine, akamrudishia utajiri wake. Mambo matatu ambayo Mungu alikuwa amechukua, alimrudishia. Haleluya. Ni jambo gani ambalo ujumbe huu wa leo unasema? Ujumbe wa leo unasema, just rejoice. Haleluya. Unapitia mambo ambayo ni mateso, lakini mateso ambayo unapitia, ujue that is a test.